Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu unayependwa sana na Mungu. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake na fadhili zake na rehema zake na wema wake na uaminifu wake katika maisha yangu. Naamini hakika Mungu amekuwa mwema pia katika maisha yako. Hivyo ulivyo una sababu ya kumtukuza Mungu. Hivyo ulivyo una sababu ya kumshukuru Mungu. Biblia inasema si wafu watakao kusifu e Bwana, sio washukao shimoni watakao kusifu, bali ni sisi tulio hai. Uhai ulionao, pumzi ulionayo, uzima ulionao ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu. Siku ya leo napenda tujifunze ujumbe mfupi unaohusiana na moyo. Moyo ni kitu cha thamani sana kwenye maisha ya mwanadamu. Naweza kusema moyo ndio umebeba thamani ya mtu. Biblia katika kitabu cha Methali 4:23 neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ndani ya moyo wako kunatoka chemchemi za uzima. Na neno la Mungu latuambia tunapaswa kuilinda mioyo yetu. Kwa nini tunapaswa kuilinda mioyo yetu? Kwa sababu adui ana kawaida ya kuleta uharibifu kwenye moyo ili kuua uzima wa Mungu ndani ya mtu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 17:9 neno la Mungu nasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ndani ya moyo ndipo zinapotoka tamaa, ndipo yanapotoka mawazo mabaya, chuki, hasira, wivu, uchungu. Lakini nawezaje kuulinda moyo wangu? Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 119:11 linatuambia, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ndani ya moyo wa mwanadamu lisipokuwepo neno la Mungu, automatically kitakachotoka ndani ya huo moyo wa mtu asiyekuwa na neno la Mungu hakitakuwa na uzima. Tunaona hata kipindi cha mwanzo Mungu anaiharibu dunia kwa gharika kwa sababu ya uovu wa moyo. Ukisoma Mwanzo 6:5 utaona kila kusudi linalotoka ndani ya moyo wa mwanadamu ni baya. Alikuwa anawaza ubaya, namna ya kutenda ubaya. Moyo wako unapokosa kulishwa neno la Mungu, kinachofuata ni uharibifu. Ni vyema ukajaza neno la Mungu ndani ya moyo wako, litakalo kusaidia kushinda uovu, hila za adui. Na hasa katika kipindi tunachoishi,
Tunaishi nyakati za mwisho ambazo uovu wa kila namna, ubaya wa kila namna, hakuna anayewaza mema, kila mtu anawaza uovu. Mungu atusaidie sana, tuweze kuilinda mioyo yetu, tuliweke neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, lijae, lifurike, ili litusaidie kushinda mashambulizi ya adui, katika jina la Yesu. Amen.